Ah, Mr. Hippo! Ah, ven, Mr. Rhino. Fiti. Bien. Es que kula mchanga. Kumenyesha hii ni matope. Nimesema nataka kula mchanga. Hiyo ni kazi yako ujue kwenye unatoa mchanga. Unatoa wapi mchanga sasa? Sasa mimi najua aje. Mchanga. Hauwezi kula kitu kingine kama KDF hivi ama mchanga. Is that too hard to find? Kumenyesha, hii ni matope. Suitisha za kitu ingine kama ngumu, KDF, ama avocado. Nimesema watuka mchanga. Hii mima ni yangu kweli. Ikiwa yangu, atasema ni wapete mkwenye kwa hivi. Mbede, unajua niko na craving ya abs. Abs zile za dawa ama abs ina gani? Nataka chali yako na abs. Chali yako na abs? Utazaa wako. Nataka chali yako na abs. Usiniguze kama una abs. Babe, nasikia kunusa dasta. Huyu mnono ni wachokora huyu. Huyu mnono ni wachokora. Hizi cravings zako, oh babe, dasta, oh miti. Mshongo amesema usiende kazi. Baby, should daddy go to work? I say no. Baby, say it loudly. Louder. Mtoto amekata. Amesema nisiende kazi, si ndio? Huyu mdodo babake hana kazi. Mbona apendi kazi? Wacha, nasikia kula kuku. Na siniende basi, wacha basi niende ninunue kuku nikirudi. Hey, hata hiyo craving imeisha. Nipe tu mkate. Ah. For once, serve me the way I serve you. Ah, wapi hizi craving zako zimesumbua? Kwani mimi mania nini? Yesu alizaliwa na mama yake kwa hizi craving zinazosumbua na mama craving. Umrano ni wangu kweli? Siongee ana crave nini? Oh, kidogo kidogo na crave kuona nasa wakiwa pamoja. Wewe unatusumbua hivyo. Hata sasa leo yangu ina crave kitu tofauti. Leo yangu ina crave nisikae na wewe na nikunywe bia for 1 week. Nanzo, si ndio? Say it louder. Say it louder. Ni unataka nini? Whiskey. Ndio huyo amejibu. Ai be. Yangu ime crave a whole list, a very big list of things. So, hii wiki. Adios.